JKT Mgulani. Wiki ya pili wanacheza game ngumu na kwa test Titans wa ligi ya RBA. Wiki ya kwanza ilikuwa ABC. Wiki ya pili Oilers. Next week wanacheza na JKT. Itakuwaje? Hatujui. Watashinda au watatest tena kaka zao? Hatujui. Tusikose game on siku ya Ijumaa saa 10 jioni pale viwanja vya Harbors. Kisoki on the basket. Ya nakuzawadia na makofi pale. Game ilikuwa ngumu sana. Kila basket ambayo Oilers wamefunga ilikuwa under pressure. Mgulani alijitahidi sana kucheza game ngumu. Combination ya Omari Sadiq na Klaus ilifana mno. Spidi kama zote. Watoto wako on fire. Ndo prime yao hii. Tunabonge ya timu ya under 16 na under 18 mwaka huu. Waya tusubilia nini kitakachotokea. Assist basket. Omari Sadiq anampa assist Clouds. Post wa Mgulani walikuwa wako vizuri mno. Almost rebound zote walikuwa lazima wazifuate na wanajitahidi kuzichukua. Game ilikuwa nzuri. Japo Oilers nao pia walitaka kujifunga baada ya wachezaji kukosa discipline. Kutokuwai on game on time. Game inaanza hapo wachezaji saba. Wengine wanakuja game kota ya pili na kota ya tatu. Eric on fire. Eric ameamua sasa kuchukua maamuzi na kuwafunga. Oilers hapa wanajaribu kuwakaba Mgulani full court press. Lakini Mgulani wako vizuri. Kabe full court press, tukabe zone, tukakufunga tu. Na wamewafunga. Eric analeta mbwembwe. Still. Klaus na Omari, spidi kama zote. Wameweka basket. Game ilikuwa nzuri sana. Basket and foul. And one. Omari Sadiq. Bonge la point guard. Bonge la point guard. Alituonyesha uwezo mzuri sana kipindi cha NBL. Na akawa MVP wa basketball 255. Anaendelea kuprove kwamba yeye ni the best. Game ni nzuri. Eric na Evans wanaamua sasa kuanza kuchukua silaha zao zote, kwa sababu hapa kuna kuaibishwa hapa. Na wanafunga, wanaweka basket muhimu wakati muhimu. Game nzuri sana. Mgulani wameonyesha performance nzuri sana, japo changamoto ilikuwa jinsi ya umaliziaji wa game. Wameshindwa kumchagua nani afunge muda gani. Big Joe anafunga basket hapa. Big Joe kafunga basket nyingi sana na rebounds za kutosha. Basket muhimu, kaisaidia timu yake. Game ilikuwa tamu. Usikose this weekend kwenye game ya JKT against Mgulani. Mgulani atawaibisha JKT au ataweka kwenye test kama alivyoweka ABC na Oilers. Foul muhimu sana kwa Oilers. Scores ilikuwa 64-63. Oilers amepata free throw mbili, wameweka zote, imekuwa 66-63 na matokeo ndio yanaishia hapo. Mgulani wanakosa chances za mwisho na kuipoteza hii game kwenye vidole vyao. Nice game. Pips RBA Dar es Salaam.